Habari yako mwanamini bazi. Hii ni Bazi Pop. Mada yetu ijayo inasema, je, kuwepo na elimu bure kutapelekea wanafunzi kufaulu? Nikupeleke mtaani tupate maoni zaidi. Itahamasisha zaidi wanafunzi, yani wote waende shule. Elimu bure haitasaidia kwa sababu watoto wanakosa huduma ya bora. Elimu bure. Nafikiri hata ule ufundishaji wao walimu sasa hivi wanakuwa hata ile nguvu wanakuwa hawana. Ufundishaji wao utakuwa sio, yani hauhamasiki sana sababu wanakuwa wanasoma bure. Bora hiyo angesema tulipe ada, lakini mambo mengine yote yatusaidie. Ingekuwa nafuu. Sasa elimu bure unakuta mambo kibao, mtu anaenda shuleni, daftari, vitabu, makorokoro kibao, inakuwa isaidii kitu.